Watazamaji wa Anombi TV, karibuni tena. Kwa siku ya leo tunao watu wawili hapa mbele yetu ambao walifanya kuhesabu watu census. Hivyo tunataka kuwahoji, watueleze vile watakavyotumia pesa zao watakapolipwa. Tuanze na wewe, waitwa nani? Kwa majina naitwa Shikwekwe. Hiyo ndio majina yangu kamili, kwa hiti nasoma Shikwekwe. Haya basi Shikwekwe, tuambie utakapolipwa watarajia kufanya nini na hizo pesa? Unajua ilikuwa usiku na tulitembea kwa kisa sana. Na lazima mimi nipige mwili yangu pole. Si nikilipwa hivi, naona ni inene nikasi yake tu kuniambili hapo ya mahindi. Nitafute kulukulu, nitafute hakuku hapo, nipeleke mama watoto afurahi. At least pia si tusikie vizuri kama tulifanya hiyo kazi kwa roho moja. Hivyo ni kama kutueleza kuwa wataka tu kurudisha mwili shukrani kwa kazi ulifanya. Kabisa. Kupitia kwa chakula. Si kupitia kwa chakula, kupikia mwili pole. Elewa, okay. Kupikia mwili pole. Nimekuelewa. Na upande wa pili waitwa nani? Mimi naitwa Anombi. Sasa unaona? Mimi nimesema pesa yangu ya sensa sikiingia hivi. Nikufanya tu my investment. Okay. Kwa sababu unaona KICC nusu. Nitawaambia wanikatie niende nayo nyumbani. Nikufungia tu ndani kuku, vifaranga na mwewe. Alafu nimeamua kwanza hii dunia ni ndogo sana. Nataka pia nijenge dunia yangu huko juu ndio pia watu wengine niende waeretishe huko juu. Hamu naonaje Shikwekwe? Lakini naona akili yako ni mbaya sana. Akili ni wewe, acha pesa kidogo hii.